tumeamua to support baba bila masharti yoyote. Na mimi nasema baba, wale wanakuletea masharti umalizane nao haraka. Sisi tunataka tulenge hii siasa, tupeleke ile timu ya Kenya kwanza nyumbani. Na nyinyi mjue Raila peke yake ndiye atasimama kwa tikiti ya Azimio. Ile coalition yote imekuja pamoja, na wale wengine Ruto atasimama kwa UDA, na vijana wetu wameenda huko walitanganywa ati itakuwa Kenya kwanza. Sasa hao wanafuata Ruto kama ile gitaa ile inabebwa tu ni inapelekwa mahali. Tunataka wakati imefika, tunataka warudi nyumba. Nani anataka wao jamaa warudi nyumbani? Aibu hao walienda peke yao. Wananchi wa Western wamepaki na Raila Amolo. Na sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 kura yote ya urais itaenda kwa Raila Amolo Odinga.